What is there for breakfast? Gima. Me, I'm not used to taking ugali for breakfast. The sausage, you Allah, can you say you can upgrade? Daga, do you know the carrot to make coronary? Papa, Nicola, or no, what I care about you? Wa boy, natural at Christmas. Sijana nilikuja na shopping. Kimenye ori oko ujeka. Wehele mawele ini mawele. Arutaru kwa saniki ureka hau. Kai. Gotheria. Olatheria muikarete kisa yi. Kuhano. Kwa gai. Ta akireta motito. Nere. Omote nyagi ya kefaroa. Si ujue kujipanga. You are very young. Unafaa ujue kujipanga, unaamka mapema, unafanya tukazi twako twa nyumbani, alafu unaenda kazi zako. Kaokagira we munohu, nukomaga gokire munohu. Kurigana wira uria ndutaga. Kurutaga uriku wapo I. Mamujengo. Mujego, katumia maruta na mawira mamujego. Kai. Na sasa si ujue venye utafanya na hiyo life yako. Utakufa mapema. Atika kwa deke. Me, I have caregivers. Alafu, uniletea hiyo shamba yako yote. Kwangu tao. Are you trained? Leo wewe angekoro gina drahota goifanga gokwa omenyori okuruta mawera maku. Gokwa niku kuhota gokwa goitheria. Ndigakora wiketi mwana friji. No onyonia. Ha. Ah, sare kende mwo. Wei karo goko e. Nitoko menyori ato goika. Ya, otire modo akuragi. Waka hoya zeni.